Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya vijana wa Manzese, Matembo, tukielekea katika wiki yetu ya hadhara yetu, tumefanikiwa kuwatembelea vijana wetu, vijana wenzetu ambao wanalelewa katika kituo hiki cha New Faraja Orphans Shamburahati, kwa ajili ya kwenda kuwapa support, kwa sababu wazazi wao wametangulia na vile vile sisi tutafuatia, na sisi tutaacha watoto ambao watakuwa mayatimu. Kwa hiyo kwa kuangalia umuhimu katika jamii, tumeamua kujitoa kihali na mali kwa njia zote, kuanzia hili na mengine atakayofuata, kuyafesi moja kwa moja, kwa sababu sisi tunaoishi katika mazingira haya ndio wepesi na ndio tunaotakiwa haswa kuyafanya haya ambayo tunayaona. Tumetembelea kituo kilichokuwa huku Mburahati kwa ajili ya kuwapelekea swadaka ndogo ambayo tumejaliwa kama vijana wa Manzese kuelekea hadhara yetu. Tunaamini kuna watu wengi wana support, wana nguvu kwenye hili, watatuunga mkono kuelekea jambo letu hili la hadhara yetu ya Matembo. Hivyo tunao watu wengi wakubwa akiwemo Mheshimiwa Rais, akiwemo mkuu wetu wa mkoa, akiwemo mkuu wetu wa wilaya na wengineo, shekhe wetu mlezi Sheikh Walid Al-Had, kaimu Sheikh wa mkoa. Miongoni mwa vile alivyovikusudia kwetu, alituambia lazima tuyafanye majambo ambayo yataweza kuigusa jamii moja kwa moja. Hivyo sisi kama vijana wa Manzese, kama mlezi, neno lake kwetu sisi ni amri. Tumetii na tumeanza na ila mayatima, na yapo mengine yanayofuata kwa ajili ya kuiendeleza hadhara yetu ya Matembo ikiwa ni mwaka wa 4. Tunawaomba wadau mbalimbali kuitia nguvu Matembo, kwa sababu tunaziangalia jamii husika ambazo zenye maisha ya chini. Vile vile baada ya hili lipo litakalofuata la wagonjwa hospitalini, lipo litakalofuata la kwenda mashuleni kwenda kuangalia vijana wenye changamoto ya madaftari na vitu vingine, kwa ajili ya kuwapa support wasome. Naamini Manzese tunaonekana tuko nyuma sana kielimu, hivyo basi tunayapambania haya kwa kuwapa support mbalimbali. Hivyo tunaomba wadau mbalimbali mtunge mkono Matembo katika kila hatua ambazo tunazofanya. Sio hizi, tunazo hatua nyingi sana za maendeleo ikiwemo kujikwamua wenyewe kiuchumi. Tuko zaidi ya 33 katika kikundi chetu. Vile vile tunashukuru umana tunaungwa mkono na watu wengi akiwemo mlezi wetu Sheikh Walid Al-Had, na vile vile mlezi wetu ambaye tuko naye Manzese, mzee wetu mzee Ibrahim Anje. Allah azidi kumpa umri mrefu na afya njema, tuzidi kunufaika kupitia yeye. Na watu wengine mauru line, madada zetu wametupa support kubwa sana, inshallah Mungu awalipe. Bosi wetu kutoka Africalias Hafiz Amer ametupa support kubwa sana, Allah amlipe na amsimamie katika biashara zake, kwa sababu yeye anapotupa support na sisi vile vile tunapata nguvu ya kuisaidia jamii. Na vile vile watu wengi mkuu wa wilaya na watu wengine, inshallah taarifa mmesikia, ni kazi yenu kuunga mkono. Mungu akipenda tunayo hadhara ya Matembo ambayo tutaifanya tarehe 18 ya mwezi huu wa 8 siku ya Ijumaa baada ya Isha, katika viwanja vya Hasanaini Madrasa katikati ya mtaa Mwidizini na Mwembeni. Kwanza salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwamba tunamshukuru Mungu kwa kukutanisha na vijana hawa, na tuna imani pia katika hili tunalolikifanya si kwamba kwa ajili ya kujionesha, bali tunataka sisi tuwe daraja kwa ajili ya kufikia mahitaji na malengo ya watoto hawa. Kwa hiyo nadhani ndo tunaanza kwa kile kidogo kilichokuwepo, inshallah mkipokee, na sisi tunaombea Mungu, na nyinyi pia mtuombee Mungu pia katika haya tunayoendea. Lakini katika target zetu pia, la kwanza pia ni hili. Kwa hiyo mtuombee Mungu tusiye tukakwama katika hili, na inshallah nadhani tutanufaika juu ya hili. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, labda kama asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Awali yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Ali Ibrahim Bakari Hanje, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Manzese, lakini vile vile pia ni mjumbe kwenye kikundi chetu hichi cha Matembo. Nashukuru tumepata nafasi hii ya kuja kuleta baadhi tulichojaliwa. Hii ni kuonesha upendo, kwa sababu sisi sote ni wamoja, hawa hawajatengwa, bali tunatakiwa sisi sote tujumuike
kwenye kuweza kuwalea vizuri. Tunafahamu kwamba kituo hiki kina mahitaji mengi. Sisi tumeyabeba kwa uwezo wa Allah, pale ambapo tutakuwa tumejaliwa basi tutaweza kutimiza. Sisi wote tunahitaji kwamba ipo siku moja tuje tuungane zaidi ya hapa. Leo tumefika, lakini tunatamani siku nyingine iwe kubwa zaidi ya hii. Na kwa uwezo wa Allah inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalifanikisha hili. Tunatoa kwa moyo mmoja. Hatutoi kwa maana tunatoa ili tujionyeshe, hapana. Tunatoa kwa moyo mmoja. Na hii ndo tija nzuri. Tuna imani ipo siku moja tutaleta hata madaftari. Tuna imani ipo siku moja tutaleta vitu zaidi ya hivi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba mtupokee. Lakini vile vile pia kwa hawa vijana ambao nyie mmeweza kutupokea, tunataka siku moja iweze kufika. Vijana wa Matembo, tunatoka kata ya Manzese, tunakuja hapa kuwachukua na kuweza kuwapeleka sehemu wakafurahi zaidi. Kwa hilo, kwa sisi sote tukiungana tunaweza. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Tunahitaji umoja, upendo, mshikamano, na zaidi na zaidi ni kuweza kukubaliana sisi kwa sisi. Tusitengenezeane mabaya, tusitengenezeane shoti za kuweza kufanyiana kwamba leo hii mtu akifanya hiki atafanya hiki. Hapana. Tuwekeni katika mstari mmoja, mlongo mmoja, ili kusudi tuweze kuwa na ari na moyo na zaidi ya kuyafanya haya. Kwa hiyo natoa wito pia kwa watu wengine. Vituo viko vingi, lakini tuendelee kuvisambaza sehemu pote pote. Kile ambacho umejaliwa basi tupeleke kila sehemu. Kwa haya machache niseme ahadha, salamu alaikum, asanteni sana. Nashukuru sana kutupokea. Haya yaliyofanyika ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema tahadu tahabu. Sema tahadu tahabu. Mtume anasema peaneni zawadi ili mpendane. Sisi hatujaleta hivi kwa sababu tunawaona nyinyi hamna kitu, lakini tunahitaji mapenzi kutoka kwenu. Ndio maana tumeleta zawadi. Kwa hizi zawadi zinadhihirisha wazi mkomba sisi tuna mapenzi na nyinyi, na nyinyi tunachotaka kwenu ni mapenzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi mtoko ni kitu ya mwenye kena mzesa mtema. Sisi ni kiwakilishi ya mbini ambao kwa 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 kwani wanahitaji mahitaji mengi sana. Haya tuliyoacha leo ni machache mno kwa jinsi ya wingi wa mahitaji waliokuwa nao. Kwa hiyo kwa jamani, tuhimizani vitu vya kuvuka ili tuweze kugusa jamii, kwani shilingi 1000 waliokuwa nayo inaweza ikawalisha watu wengi zaidi kama ukitoa kwa jina la Allah, inshallah Mungu atakusaidia. Kwani nadhani pia shilingi inaonekana hiyo kama hivi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kutoa shukurani kwa umoja wa Matembo Manzese kwa kufika siku ya leo katika kituo hiki cha New Faraja Orphanage Center hapa Manzese na kutoa sadaka zao kama walivyojaliwa. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri. Pia napenda kutoa wito kwa watu wengine, mashehe na watu mbalimbali kwa sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, watakapoiona video hii na kuona namba za simu za Ustazi Muhammad waweze kufikia hapa kituoni na kuwaona watoto. Tuna watoto wadogo sana kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka umri wa miaka 16. Kwa hiyo wana mahitaji mbalimbali, uniform, mahitaji ya shule, kula, kila kitu. Tunashukuru sana watu wote walitolea kwa siku ya leo, kwa hii sadaka walitoa kwa siku ya leo, na wengine wajitokeze kuweza kuwasaidia mayatima. Shukrani sana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيمن عديت وقنا شر ما قضيت
فإن قد قضي ولا يقضى غليت إنه لا يعيذ من عاديت ولا يذل من واليت تبالغت ربنا تعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك من كل ذنب والخطايا ونتوب إليك اللهم صرف عنا سوء ما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير يعني ما مولاه ويعني من نصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب عظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك ليس نعثر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.